kifungu na mbilo. Fungua Biblia. Ezekiel. Kitabu cha nabii Ezekiel. Chapitre 16. Sura yake ya 16. Tusoma kwa pati la premiere verset. Tutasoma kuanzia mstari wake wa kwanza. Jusqu'à 4. Hadi mstari wake wa 4. Kwanza cheti upende kwanza jamaa yako, upende watoto wako, penda mume wako, penda mke wako, na upendo unayo ndio mahali Mungu atapiti pour la délivrance de la famille, ili afungue jamaa yako. Hauwezi uombee mtu mwenye upendake, haiwezekani. Na kama upendi hii jamaa, ni vigumu uombee hii jamaa vizuri. Na mpendwa katika Bwana, kila jamaa ina vita yake, na kila jamaa ina ukweli wake wa kiroho. Na jinsi kila jamaa ina vita yake, kwa maana vita ya hii jamaa iko tofauti na vita ya jamaa ingine. Na kisi uko mwana memba wa hiyo jamaa, yopo sana bitu, na wewe utakuwa na vita. Hata kisi adui, namna adui anapiganisha jamaa, naweza kuwa na vita moja, lakini namna adui atawapiganisha itakuwa tofauti. Na mpendwa katika Bwana, kazi hii tuko ndani, niko naomba iwe kazi yako.
avant toko manasuka kabla tufike mwisho nzambe na lola a visite yo Mungu wa mbinguni akutembelee orate okazio koloba amen ya bienza unapita kusema amina Mungu akutembelee il faut évaluer famille nayo sharti uchunguze kwa jamaa yako talafa chunguza jamaa yako unasaliwa kaje uzaliwa ulizaliwaje sharti ujue kwanza historia ya jamaa Je, hii mimba yako ilikuwaka ya kutaka ama ilikuwa mimba ya kubahatisha tu inajitleta ama ilikuwa mimba moja ya ajali kwanza wakati ulizaliwaka mimba yako ilileta fujo mimba ilileta fujo kwanza wanasema babako alikufaka kumbi babako angali mzima papa mbe baba yako njo baba mama yenu ta naissance kuzaliwa parce que il faut histoire inabidi ujue historia ya jamaa obota makadenge nini obota manenge nini mnazaliwa kaje ama mlizaliwa kaje baboti nayo obota manenge nini makoko nayo na bino naissance e banda nenge nini wazazi wako mababu wako walizaliwaje kuzaliwa kwenu na kuwa namna gani sikoza mwana huyo tetangu kaka kwa je wakati mimba yako ilingiaka wazazi yako walipenda batoshe mimba ama metelema ke boni kwanza mbesa lakini makasi ponda yo seme bimate lakini kisi upendo wa Mungu ilikuwa juu yako sana mimba ikutokaka tikiria atoyo apesa Watu walikupatia maisha. Watu bazaki sensé kuprotéger yo. Watu wanaitwa kulinda. E bango moko bazalaki à la base ya kulukaliona. Sasa wenyewe wakawa msingi wa kutafuta kifo yako. Ba mususu ba bo. Wengine walikataliwa kabla hata wazaliwe. E ba para na bango ba décida kulongola bazembi na. Na wazazi wao wakaamua kutosha hata mimba zao. Mezemi Lakini mimba ikaganga ikakataa kutoka. Oya kubotama. Ukakuja zaliwa. Bana ya Watoto wa hivi wanatumikishwa sana na adui. Na wakati anazaliwa pepo ya mauti inamfuatilia. Kwa nini? Parce que na conception. Kwa sababu wakati mimba iliingia, yaya, pendwa. Bato bazalaki sensé ko protéger. Watu wenye waliitwa kumkinga. Bangonde bazalaki aliboso kaliona hivi. Njo walikawa wa kwanza kutafuta kifo yake. Tala bisika babitumbe zo bandela. Angalia sasa kwenye vita inaanzia. Ta naissance kuzaliwa kwako mama na bino baviola ye mama yako bali mubakaka deuxième kota jo mimba ikaingi na douleur na machungu na blessure na ma vidonda abimisa zemite akutosha mimba agarda yo akachunga mimba metala naissance na yo conception parce que la naissance est bandi à partir à conception lakini angalia namna yako kuzaliwa kwa sababu kuzaliwa inaanza kwa wakati mimba iliingia zemi na yo kota parce que dans un mariage sans amour mimba ilingia jutu mimba inaingia lakini mndoa yenye amuna mapenzi papara bakamata naka lokola na yebite na yebite ezeme kotandengwana il n'avait pas l'amour asasi wanakamatana ovyo ovyo lakini mimba ikaingia kwa kubahatisha hakuna mapenzi c'est ça la conception jo kwenye mimba iliingilia il faut évaluer cheti uchunguze ta conception Wakati mimba yako ilingi. Naissance. Wakati wako wa kuzaliwa. Obota manenge nini. Ulizaliwa kaje. Obota manenge nini. Ulizaliwa kaje. Quels sont les événements. Matukio gani. Oezalaki autour ya naissance na yo na ya conception na yo. Ni matukio gani ilikuwa nazunguka kuzaliwa kwako ama kubebwa ya mimba yako. Ezalaka parmi les révélatrices ya kumba na famille to na vie ya mtu. Inakuwaka miongoni ya vitu venye vinafunuliaka watu vita ya jamaa ama ya mtu. Esoko bimite ngwana, c'est ta naissance. Na kama ulizaliwa namna hiyo, njo kuzaliwa kwako. C'est ta conception. Njo gisi mimba yako iliingia. Yaya. Pendwa. Yeba ete deja
ezali na bitumba provoke. Ujue ya kwamba kuna vita imechokozwa. Eko landali nyoyo mupimba. Na itafata ukoo mzima. Ifo sala ka evaluation ya famille. Sheti ukwe na chunguza jamaa. Bo vivra kandenge nini. Munaishi je. Parce que il y a la naissance. Kwa sababu kuna kuzaliwa. Il y a la vie. Kuna maisha. Et la mort. Na kuna kifo. Maintenant, vie, bo vivra kandenge nini. Sasa maisha enu inapita je. Dege bobotama. Namna mulizaliwa. Na nege bokufaka. Na namna munakufa. Na familia wana chunguza hii jamaa ba vivra kandenge nini wanaishi namna gani vina bango za la kandenge nini maisha yao inakuwaka namna gani eske basalaka na kati abundance je wanakuwaka katika utele basalaka heureux je wanakuwaka katika furaha koma ilivi wanaishi je tala familia na bino bo vivra kandenge nini chunguza jamaa yenu munaishi je Batu baso vivre nengene na kati ya famii. Watu wanaishi namna gani mchamayen. E vina bino ya ngomoko eko kiko revele bakomba boza na mwana famii. Na maisha enu enyewe inawafunulia vita mna kuwa na mjama. Oko kiko luba, famii oyu, toza na komba. Naeza sema, ijama, tuko na vita. Ozo mwana famii msoso ya ya. Tona jama ingine. Il vit dans le péché. Wanaishi ndani ya zambi. Dans le péché. Wanaishi ndani ya zambi. Basumu kimoka kusakana te. Ni wafanya zambi haiko wa mzaa. Eh makambo wa zambi pana bango za penza te. Na kopo vya Mungu ababijali kabisa. Memo ya zo sambela. Azo sambela maen kretie kretie ya kumbu kaka. Me makulumi balisa na kate makambo wa zambi. Hata yule mwanenda kanisani ni mkristo wa juju. Miguu mbili haiko ndani ya mambo ya Mungu. Evaluwe vie na binu, vie ya famille na binu. Comment vous vivrez dans votre famille? Chunguza maisha yako, maisha ya jamaenu. Munaishi namna gani mjamaenu? E vie na binu yukosa lokomona baindisi ya bitumba. Surtout de probleme ozo muna eza komi repete na vie. Eza komi repete. Omoni papa a vivra yango, papa leke a vivra yango, grand frère a vivra yango. Ya directement eza signa mabe. Na utaona maalama ya vita, utaona vitu viko narudia mjama, kitu babako aliishi, unaishi, enye papa mloko aliishi, na wewe unaishi, vitu vinarudia mjama. Ukuti famii, bafinga na kanabangoba za kanabaijiri fasili. Unakutana jama kutukanana hii, wanatukanana kwa uraisi. Yaya bazo finga nao. Na wanajua tukanana hapa. Leke yako finga kulutu. Mdogo wanaisa tukana mkubwa. Eba andai paya mama na bango. Mama finga ka papa. Mama natukana baba. Papa finga ka mama. Baba natukana mama. Salabdi na famii wana injire za fasi. Ni kusema mwio jamaa matusi ni raisi. Esoko tali meme grand frère ya papa na bino c'est la même chose. Na ukiona hata mnyumba mkubwa wa baba yenu ni vile vile. Mezana ba famii mususu pour que moya injire bima na munoko c'est tout un problème. Lakini kuna majamaa ingine juu matusi itoke mkinyo wa mtu ni shida. Famii mususu ya vina bango za laka ya bitumba. Lakini jamaa ingine ni mavita. Babundaka. Ni kupigana tu kila siku. Papa zobunda na mama. Baba ni kupiga mama. Baleki bazobunda. Wadogo ni kupigana. Tata mwasi akobi mandosho. Shangane za toka ndosho. Aiko beta mama na bino na birere. Anakia pika mama enu birere. Sandiri yese tout à fait normal. Na jamaa inabikamata kawaida. Selavidiri na famie zana mulimu moko. Izana esprit guerrier. Ni kusema mjamaa muna roho moja ya wapiganaji. Babundaka na bango. Wanapigana kaho. Selavidiri kubunda c'est tout à fait normal. Ni kusema kupigana ni mambo ya kawaida. Bo vivra kakoma. Nyinyi mnaishi je? Famii mususu baso vivre papa na pass. Jamaa wengine wanaishi na mateso. Me baza très intelligent. Lakini wako na akili. Misoko tali vina bango boye. Ukiangalia maisha yao. Via pass. Maisha ya mateso. Baso bunda. Wanapiganisha. Yaya famii osoki mtu akufi. Hii jamaa mtu akakufa. Kukundeza problemu. Kuzika ni tatizo. E yomo kwa mtu kufeli mtu. Na we muona kufisha mtu. Ozo rezone na benga nani. Uko naanza juliza ni ite nani. Soki na bengi ya Andre. Nikiita Andre. Depi asana probleme kule kangaye. Pengine anashita zaidia. Vina bino izandenge nini. Maisha enu iko je. Koma mozo vivre. Muko naishi je. Na mariage mo vivra kanenge nini. Mumandoa, munaishi je. Quelle est votre histoire ya mariage na famille? Historia yenu mabunyumba inakuwaka je. Sur le plan des études.
kwa ngazi ya masomo eske botanga ka bien bosilisa ka bien ebozwa ka musala na pete je mnaanza masomo vizuri mnasoma vizuri na mwisho mnapata kazi esul prayer ya mariage na kwa ngazi ya mando eske mariage e baluka la bino rebelte je ndoa haijakuwa muasi kwenu e baluka la bino animal sauvage haijakuwa nyama mkali kwenu mariage ndo oye pesa kabonere enye panafla epana bino esoboma kwenu iko jona waua evaluer vie na bino chunguza maisha sur le plan ya finance kwa ngazi ya pesa eske mi solo pana bino za problème je pesa kwenu ni shida pesa na ba famille mususu mpongo c'est tout à fait un grand problème kuna majamaa wengine kupata pesa ni shida kubwa mpongo e baluke la bino bête sauvage pesa isawa geukia nyama mkali Eko zwambongo bose tout un problème. Kupata pesa kwenu ni shida ni tatizo. Evaluer na domaine nyoso wa vie. Chunguza mkila eneo ya maisha. Evaluer na finance. Chunguza mpesa. Evaluer mariage. Chunguza mbunyumba. Bonheur. Furaha. Otali bonheur. Furaha. Otali bandeko na yo. Unaona bandugu yako? Otali mama na yo. Unaona mama? Tenge ba vivraka. Namna wanaishi? Tenge bo vivraka. Namna mnaishi? Fina bino esam tenge nini? Maisha yenu iko je? Et tant qu'on soit évalué, na wakati uko na chunguza, bien aimé dans le Seigneur, okoya ko découvrir bitumbe sana famille. Mpendo utagundua vite iko mjama. Que famille oyo kobala eza problème. Ya kwamba hii jamaa kuoa ni shida. E bato babali. Na wanyo wanaingia mbunyu. Nako pe bazana bitumba. Nao pia wana vita. Soit babali une mauvaise personne. Ama wanaolewa na mtu mbaya. Soit bazali un mauvais choix. Ama wanafanya chaguo mbaya. Kote ya finance ça ne va pas. Kungambo ya pesa mambo yaendeke. Evaluer. Chunguza. Fina bino bo vivra kandenge nini? Maisha yenu munaishi je? Depuis bobotama. Tangu mulizali. Sur le plan financier. Kwa ngazi ya kipesa. Sur le plan ya mariage. Kwa ngazi ya ndoa. Stabilité. Kustawi. Bonheur. Furaha. Évaluer. Chunguza kwanza. Et tangu évaluer. Wakati unachunguza. Oko yako découvrir zana ba domaine moko oyo c'est tout un problème. Ça ne marche pas na kati ya libota. Utagundua kuna maeneo fulani fulani kuna mashida mengi vitu haviendekake mjamaeni. Et na domaine wana plusieurs membres famille na yo baishua. Na mwio eneo wana memba wengi wa jamaa yako wameshashindwa. Malgré leur intelligence. Ijapokuwa akili ya. Malgré volonté na bango. Ijapokuwa kutaka kwa. Mariage simbate. Ndoa haikuendeka. Problème ya munene. Shida iliyo kubwa. Na bitumba ya famille. Muvita ya jamaa. Na ebandeli. Kumwanzo. Emona na kate. Aionekanake. Aha. Yes. C'est ça un grand danger. Iyo ndio hatari kubwa. Okoki kobala. Unaweza olewa. Inane. Mwaka mo. 10 ans. Mwaka abili. 10 ans. Miaka kumi. 12 ans. Miaka kumi na mbili. C'est comme si. Ni kama vile. Yo za lokola tata na binote. We ufanane na baba yako. Olobi grand frère ya divorça. Unasema mkubwa wangu alivunja ndo. Menga deja na zana 10 ans. Lakini mimi nishafika miaka ya kumi. Yaya. Pendwa. Bitumbe za téléchargement. Vita iko na zi download. Ya kusuma na batu bazo divorce na kimubange. Jo utaona watu wanavunja mandoa muuse. Esoko tali bien. Na ukichunguza. Ça vient de l'origine. Inatokea kumisingi. Le combat qui nous dépasse. Vita yenye natupitia akili. Le combat ya servi. Vita ya kupata maisha. Esa combat ya famille. Ni vita ya jamaa. Kombo yotoerita. Enye tulirizi. Toyebite nani ya provoka. Atujue mwali chokoza. Yaya okoba na musala. Pendo uneza anza kazi. Oreisirpe. Unafaulu mkati. Usimbipe milion. Unagusa milioni. Yaya kolangwa te. Mpendo usilewe na milioni. Kolangwa te. Usilewe. Le kombae la. Vita ingali. Kombae sawana. Vita iko pale. Te place danger zali. Njo kwenye hatari iko. Mutu msuso kolomangana za lokola bapara nangate. Mwingine atasema mimi siko sawa ba. Bango batonga te mengana tongi. Ama bakuchenga mimi najenga. Mebi tumba wane zolanda yo. Siyo vita inakufatilia. Si tu n'as pas la révélation. Kama hauna ufunu. Oko tongo koteka. Utauzisha nyumba. Ubiye bakoboto la yo. Ama batakunyanganya nyumba. Tena mele combat spirituel réel. Penda vita vya kiroho ya vya kwe. Papa sala mariage te. Baba kufanya ndo. Ngana sali mariage. Mimi nimefando. Oui. Ndio. Ezali empire victoire. Sini atua moja kwa ushindi. Mais ce n'est pas encore fini. Lakini bado vita haijaisha. Essayez kokota na profondeur. Jaribu kushuka vilindi. Ezala batu basala mariage ba divorce. Kuna watu walifanya mando akavunja ndo. A cause ya bitumba famille. Kwa sababu ya vita ya jamaa. My God.
Tes plans sont compliqués. Njoo kwenye mambo yaeleweke. Omoni mtu asui mpongo. Naona mtu anagusa pesa. Kinga famili na ngaba bola. Anasema mimi chama yangu au maskini. Zambe pambo linga na mpongo. Mungu amenibariki na pesa. Yaya. Pendwa. L'ennemi a kotika yo mata. Adui anaweza kuacha upande. Tango komi na some. Wakati unafika huko juu. Tia bambio na sema. Njoo anakupiga chini. Sala boy. Onesha mkono wako. Eske mtu mmoja asio pambo mama. Je, kuna mtu anabarikiwa? Zambe pambo la yo. Mungu akubariki. Mon frère. Oya fani pembeni ya maseri asana chapeau. Ndugu yangu mwanakaa pembeni ya bintu wangu anavaa kofia. Shalom. Shalom kaka. Zambe pambo la yo. Mungu akubariki. Monanga prikilte. Uone dadi kisha ibada. Betela Yesu maboko makasi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Te place komba ya famille ça compliqué. Njoma ali vita vya jamaa avieleweki. Yo kanga bien. Nisikilize. Tango zomata. Wakati uko na panda. Osali libala. Unapata ndo mi verifiaka uchungutu soko sana singa na lokolote kama una kamba kumuguu mi verifiaka uchichunguze tango mati wakati unapanda okomi mukunzi unakuwa kiongozi usimbi mbongo unagusa pesa ukotili bala unaingia mndo utali pena famina bino unaangalia pia mjama yenu mtu wa bala azate mwenye alishawa haiko mi verifier uchichunguze parce que ennemi akotika yo mata kwa sababu adui anaweza acha upande mesoko uzana singa lakini kama uko na kamba okokoma wana utafika juu tangu akosala yo boy wakati atakokota okobambana utapigwa chini ikosua na itauma fomio sala katana se heri ungelibaki hata hata chini loba onante jesus kwa jina la yesu avana mata makasi kabla nipanda juu singa nyoso kila kamba ya kobambanga na se ya kumkokota chini lelo na zo leo kikatike yaya ukoma tanamuru unaweza panda mapenzi love unapanda mlove emati inapanda olobingai unasema mie njoo sasa nokola tata mwasite mie siko sashanga eske singezate je hakuna kakamba mesi soki singezali kama kuna kamba yaya pendwa tango komili kolo wakati unafika singe komi tandi kamba inanyoka kumbetelemi vita inainuka inakupiga chini yango muni mtu njoo unaona mtu asalaki rich alikuwa tajiri meukutie na nyabiondo unamkutana ameshaanza ishi nyabiondo azome la mandale iko na kunya mandale na masolo ya poto na historia ya ulaya abi quand j'étais en France ça nilikuwa au France en Europe ya nilikuwa ka ulaya akomi na passé anaanza ongelea ya zamani tia so vivre na pesa njoo yenye iko naishi sasa mais je déclare acha nitangaze yo Wewe uko vivre le passé na présenté. Hautaishi bia zamani kwa maisha yako. Mais le chapitre. Lakini Mungu haikufi. Fitir na yo. Maisha yako ya kesho. Ekosa la meilleur. Itakuwa ya mzuri. Ama qualité de père. Kama vile baba. Eloko nyoso ya kupamba yo na sisi. Kila kitu ya kupiga chini. Tango soulever gloire. Wakati unainua utukufu. Le leso kata na onote. Leo sikatike kwa jina la Yesu. Je refuse. Nakata. Tango komata wakati utapanda mokile yebio dunia imekujua nyoso ya kobamba yona se yote vya kupiga chini na keko bamba yango na se mimi nabipiga chini mata une fois pour toutes panda mara moja bala mamba la moko walal mara moja ndamba la moko unuvo usanyikiwa mara moja sala sixemba la moko ufume mara moja ningisa mokilimba la moko ningisa dunia mara moja me oya komata na kobamba no lakini wa kupanda na kushuka na telemisi yango ono Nalisimamisha kwa jina la Yesu. Na telemisi yako Nalisimamisha kwa jina la Yesu. Come on daddy. C'est là où il y a le problème. Ni pale ndio kuna shida. Parfois le combat ya famille. Marengine vita ya jama. Et mi manifesta kate au début. Ayonekanake kumwanzo. Au début ekokiko distraire yo. Kumwanzo inaweza kuzubaza. Yaya mesoko moni na famille. Lakini ukiona mjama. Watu baresira na mariage te. Watu akufaulu mndo. Tango bali. Wakati unaolewa. Salami shonka. Uwe macho wazi. Ça peut vous compliquer. Inaweza kuchanganya mbe. Ekote kayo bala. Inaweza kuacha olewe. Omesa na libala. Uzoendo. Oza la ere. Ufraindo. Mtongo moko kaka boye. Asubuhi moja hivi. Mobale ya baluki. Bwana anakugeukia. Pea baleli yo deuxième femme. Anakolea, anaona pengani yo. Mwingine anakufuru. Na salini. Unasema nafanya. Pando. Oposa na kiwapi uta. Ulisahau misingi yako. Yango people lobby. Ton problème. Shida yako. C'est ton origine. Ni misingi yako. Tiete kanana. Unatokea kanana. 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 C'est parmi les
fils de Noé. Ni miongoni ya wana wa Nuhu. Oyo balakela mama pe. Wenye walilaini waka. C'est ça ton origine. Comme singe yako. Kopusa na te. Usisao. Purko yeba kosambela. Ili ujua kwa. Utoa kosa yote. Utoa skudangani. Topota makanaba pasifi. Tunazali waka na mambo mabaya. Sokeza la kabongo te. Aingali kwa hivyo. Pele ba kretien nyonshi. Kama wa kristu watu. Babota kana dulete. Awazalake na machungu. Peba kufa kamor fizik te. Na aba kufake kifo cha kimwili. Kubota na dulere. Kuzana machungu. Na kukufa fizik. Na kukufa kimwili. Esa malédiction ya Adam et Eve. Ni alilana ya Adam nao. Péché basala. Zambi walifanya. Lelo toujours vivre yango. Leo tunaishi. Et pourquoi quand on a accepté Jésus? Kwa nini wakati ulimkubali Yesu? Nyoso zalaki anilete. Biate alikuzimishwa. Tika koloba kabiloko yebite. Acha kuongea ongea mambo ujuu. Na tombole loboko na galiko. Inua mkono yangu juu. Nyoso ya kobamba yo. Yote akupiga chini. Kala gloire du ciel. Katika utukufu wa mbingu. Eko muna na mokili liboso ya bana na batu. Itaonekana duniani mbele ya wanadamu. Eko simba yote olote. Je déclare et je prophétise. Quand tu seras dans ta gloire, bitumba ya batata na bino. Eko pamba yona sate. Oya pasinga amen. My God. Je libère l'onction. Amen daddy. Je libère la grâce. Amen daddy. Ya victoire. Amen daddy. Ya percée. Amen daddy. Le feu. Est-ce qu'on compte tellement plus aux alliés? On a dit à ce moment-là, Luko. Kwachina la Yesu. In Jesus' name. 13e chapitre. Kipindi cha 13. Ekole kayo pamba. Akita pita bure maisha yako. Iyo kangai. Nisikie. Ndengo zo bunda. Kisu unapiganisha. Ndengo zo kemba. Kisu uko na tesek. Priyeri nangai. Maombi yangu. Tangu zambi azo sale la yo grasa. Wakati Mungu anakujalia neema. Obibisi mutu. Unatosha kichwa. To yebiyo. Tunakujua. Mokile yebiyo. Dunia inakujua. Mitumbe kotika yote. Vita ita kuacha. Metangu ekoya. Lakini wakati tainuka. Epa mbayona seta. Isi kupiga chini. Enazo sambela. Niko naomba. Lonction. Upako. Oye kustabilize yo. Ya kukustawusha. Dans le zer. Mbiangani. Puissance nyoshu. Uwezo yote. Ya presente. Ya kukukokata. Ya kindoke famina yo. Ya uchoyo wa jama. Ata etelemi. Ata inainuku. Kuyana zambu. Uwezo wa Mungu. Epesa yo stabilite. Ya kustawusha. Yone fee. Fee. Loba eya. Ya yesu. Bitumba nyoshu. Vita yote. Ya kobi misangana top. Ya kunitosha juu. Ya kome mangana kao. Na kunipiga chini. Eko simba te. Aita faru. Oyo zambi ase pesinga yu. Bienye Mungu amisha nipa. Bandoke famibo yoka ngayi. Wachawi wachamamu nisiki. Boko poto langayi angote. Amuta ni nyanganya. Eya. Hey papa. Na kopate la. Nita ichunga. Melanzela ya bitumba. Kupitia vita. Loba fu. Fe. Balabashi. Shima. Ya misatu. Ya tatu. Biene me. Pendwa. Ifo verifiye famina bino. Shetu uchunguze mjamainu. Bakufaka ndenge nini. Wanakufaka je. Bakufaka ndenge nini. Wanakufaka na mnagani. Ni wana bangweza laka ndenge nini. Kifo yao inakuwaka je. Eske banunaka. Je banazekaka. Eske bakufaka liwa moko brisk. Je wanakufa kifo ya gafu. Eske suicide. Je kujiwa mwenyeo. Eske bakufaka liwa maboko wa batu. Je banakufia umikono ya batu. Bakufa kandenge nini? Munakufa je? Eske baloka maka? Je wanaroge waka? Bakufa kandenge nini? Wanakufa kaje? Bawa bakufa na famina bibi. Wale walisha kufa mjamae. Evalue leur mort. Chunguza vifo vya. Nini eboma bango? Kitu gani liwa waka? Bakufa ndenge nini? Walikufa kaje? Eko kiko revele yo. Ineza kufunuli? Bitumba fami. Vita vya jamaa. Oye bakoma tifa priye. Ujua namna gani utaomba? My God. Comment tu vas prier? Utaomba namna gani? Fena bango. Mwisho wao. Enza la kandenge nini? Inakuwa kaje. Eske babela kafa bakufa. Je bana gonjwa sana kabla wafe. Eske bakufa kama liwa ya maboko wa batu. Je bana kufa kifo ya mikono ya watu. Bakufa kandenge nini? Wanakufa je. Eske bakufa kana pasi. Je bana kufa mateso. Eske banuna kana bokai. Je bana zeka kama ukafu. Kufa kandenge nini? Wanakufa kaje? Akomi mobange ya miali. Anakuwa mzee wa miali miali. Kufa kandenge nini? Wanakufa je? Je declare. Natangaza. Lolenge ya liwea batu wa famina yo. Gisi watu wa jama yako walikufaka. Yo kukufa bongote. Wewe utakufa hivyo. My God. Yeah. Moliwa.
kitu inaitwa kifo. Esa vocabulaire moko teza na vie na yo. Iko neno yenye taonekana maisha yako. Yo. Wewe etant que chrétien. Kama mkristo. Un chrétien ne meurt jamais. Mkristo akufuate kama. Yo. Lakini wewe okopema. Utapumzika. Okozala jitete. Utababaika wakati wote. Uko rendre grâce. Lakini utatukuza Mungu. Mkolo yoko kete. Siku mtakufa. Loba mene latazo. Amen tari. Yes, daddy. Papa na bino abuda. Baba yenu alipigana na kifo. Nasomo na batu. Niko naona batu manakia ni twala. Babi singa ndaku nangai sili. Bana niambia nyumba yangu inaishi. Meiyo. Lakini we. Okoloba. Tasem. Na mundi lole fungo. Nimeona mbingu wazi. Na mundi bajelu. Nimeona wa malaika. Kabali oyo na yembela. Uyu mume niliimbia. Na mundi ye. Nimeona Yesu. Bana nangai. Watoto wangu. Zambia pambo la bino. Mungu awabariki. Zambia bate la bino. Mungu awalinde. Kotika la nzambo oyo. Mubaki na umume. Yaya. Hey. Shuka na iyo. Kusho wako. Ekosala ya batu wa famina yote. Haite fanana na watu wa chamaa. Loba fe. Fe. Loba onote Jesu wa jina la Yesu. Na kukufa liwana bango. Sita kufa kifo kiao. Elokwe poma bango. Kenye kiliwa wako. Eko poma ngaite. Akita niuwa mimi. Malababasha. Loba na kumpo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Na kupema. Nitapumzika. Après passioyo kisa mateso hii après bakomba kisa na vita hizi na kupema nitapumzika. Yes. Yes, dad. Ozo seka. Uko na cheka. Epo talibango. Kisi unawaona. Okangi miso. Unafunga macho. Calme, tranquille. Kwa upole. Boba za pembeni wana. Wenye wako karibu. Babeti losako. Wana upiki salute. General ya kei. Jemadari ya mekwenda. Eko za la bongo onote Jesus. Itakuwa hivyo kwa chuna la esto. Eje tenterdi. Na mina ukataza. Onote Jesus. Kwa chuna la esto. Oko kufwate. Autakufa. Afa bila kela tanzoko. Kabia hati ufai mwini. Yo. Wewe. Oko mwona pana ya para na yo. Utaona watoto ya watoto ya. Kwanza. Seki important. Chamuimu. Oko kufa liwa ya famite. Autakufa kufa ya chama. Eloko epoma bango. Mwenye vina bawake. Eko poma yote. Wewe alitakuwa. Jema kufa la. Miaka wanakufia. Yoko tepose. Wewe utaifuka. My God. Loba na kote pose. Sema ni taifuka. Loba na kote pose. Sema ni taifuka. Tambala loba kama bali liku. Ilo mkono wa kume ju. Ogosala ni. Na kote pose dani. Ogosala ni. Na kote pose ango. Abraham akufa na age nini. Na 175. Lobi na loba ki Isaac akufi na age nini. Na 180. A dépassa qui dadi. Et je déclare ce soir. Natangaza sasa. Et si ka papa na yasuka la. Kwenye baba yako alishia. Hiyo kote passé. Wewe utavuka. Amen na longevité. Wa maisha marefu. Oh kote passé. Utavuka. Soki azanga cimetière. Kaika alikosa. Hiyo kokenda na ono. Wewe utaenda na heshima. Na déclare. Na mimi natangaza. Iwa na yo. Kifo yako. Kosa la ya famite. Haitafanana na vifo vya jamaa. My God. Telema. Shimama. Chapitre. Kipindi hiki yayo. Ni kiako. Na yebisi au nom de Jésus. Nakwambia kwa jina la Yesu. Ata maladie ya famille. Ata magonjwa ya jamaa. Ekoti na nzoto. Inaingia mwili. Soki nzambi ya benga ngai. Kama nzambi ya benga ngai. Mungu aliniita. Diabete wana. Hiyo kisukari. Ekeko kauka. Kikauka. Et par la foi. Na kwa imani. Na zui maladi ya famille. Na chukua magonjwa ya jamaa. Na zongi siyambo. Na irudisha. Soki milionaire ya zala kana famille. Kama hakuna milionaire ya mchamaa. Iyo. Wewe. Bandela bango istuare wana. Uwaza ya istoria iyo. Na famille ya Jacob. Mchamaa Yakobo. Bango nyoso bazala kaba limine. Wate walikuwa mata. Jacob bazala ka sole. Yakobo alikuwa njua. Mwasi na ya zala kili. Wate walikuwa mwazi. Ebana bazala kiba eto. Na watoto walikuwa manyoto. Kasha Omar. Na mimi tano ma. Na eglizo. Mwikanisa. Na za solei. Nikojua. Mama za lune. Mama ni mwazi. Ebana eglizo. Na watoto wa ikanisa. Kosalaba etuale. Tuko manyoto. Etuale na commerce. Yata mbiashara. Etuale na politiki. Yata msiasa. Etuale na evangili. Yata mwinjini. Mwanonga na boti. Toto dati ya meza. Soki akomi Kinshasa. Akifika Kinshasa. Abanda musale anza. Anza kazi ya Mungu. Ako sala koleka oya. Akifanya kushinda hii. Lama fail. Ya. Oh! Lama fail. Fire. Come on, daddy. Lama eya. Hey, Yesu.
nakosuka lokola bango te. Sita imaliza maisha kama na. Nakosuka lokola bango. Sita isha kama na. Huh? Yes, daddy. Lokola bango. Yes. Nakosuka bango te. Sita isha hivyo. Loba amen. Amen, daddy. Loba amen. Amen, daddy. Yeye anatela kanenge papa nanga asila. Nilionex babangu aliishaka. Nenge akufela. Gisa alikufaka. Mkolona na banda priere. Ile siku nikaanza maombi. Nalobi nzambe nangai. Nikasema Mungu wangu. Eloko memi papa. Bibi naua baba. Ntesuka. Njoo mwisho hapa. Eko deposaka te. Habitavuka tena hapa. Papa akufia zangi Mungu akisi. Baba nakufa nakosa pesa ya dao. Benga fireman. Mimi fireman. Eloko memie. Bibi namu. Eko mema kamutu na famite. Habitabeba tena mtu mchoma. Loba feu. Feu. Telema, telema, telema. Shimama, shimama, shimama. Leo si ni siku ya kwanza. Nazo pesa yo mwa dessert. Niko nakupa tu chakula ya asubuhi. Kwa jina la Yesu. In Jesus name. Yo. Wewe. Zala elembo ya bulingo na nzambu. Uwe kwanza alama wa upendo wa Mungu wewe. Oko comprendre. Welewe. Eloko zo undisa yo. Kitu inakupiganisha. Eloko zo depase yo. Kitu inakupitia. Sanifie pa de toi. Aitokee kwako. Ça vient de ta famille. Inatokea mjamaa yako. Je vous dis la vérité. Nawaambia kweli kweli. Tellement totanga Bible to sambe. Simama tusome Biblia tuombe. Tellement totanga Bible to. Simama tusome Biblia tuombe. Ezekiel. Tanga place wana banda na premier verset. Ezekiel anza kumstari wa kwanza. Ezekiel chapitre 16 à partir du premier verset, je lis au nom de Jésus. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Neno la Mwenyezi Mungu linijia likisema. Telema place zote. Simama mahali huko. Zambe pambula hiyo. Mungu akubariki. Est-ce qu'on sale évaluation? On sale évaluation? Je ushafanya uchunguzi. Maintenant, longola biloko hiyo uzo tinaccepte pas. Sasa tosha vitu vyenye ukubali vyenye uitike. Lokola ngai. Kama mimi. Kimobola ya Ramadhani. Umaskini ya Ramadhani. Je n'accepte pas ça. Mimi naikataa. Maisha yangu na ya bana na ngai na maisha ya watoto yangu lolenge akufela gisi bana kufaka na lingia ngote sipendi hiyo namna nyoso ko remarke ya mabe bienye utagundua vya mbaya boya yango ubikatae. Yes. Loba menezambe tombola. Amen dare. Na sali nini na boya yango nakataa kabisa. E bitumba ya famille e changea ka forme na vita ya jamaa inabadilishaka hali la meme seliba. Iyo yo ushimbe iko sanje forma ya sterilité inaweza badilisha namna inakuwa inakuja muutasa ya incompréhension dans les mariages inakuja makorogano mndoa mais c'est le même combat lakini ni iyo yo vita esoko tali finalité ukiangalia mwisho utika na femme seule ubaki mwanamke unaishi mwenyewe iko passer par le yo inaweza pitia et pas na yo kwako iko passer par mtu mususu sasa inaweza pitia kwa mtu mwingine. Tellement. Shimama. Tokembangu. Fils de l'homme. Fils de l'homme. Fais connaître à Jérusalem ses abominations. Fais connaître à Jérusalem ses abominations. Ujulishe Jérusalem machukizo yake. Tu diras ainsi. Tu diras ainsi. Utamwambia. Tu diras. Tu diras. Ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Asema Bwana wa milele. À Jérusalem. À Jérusalem. Ambia Jérusalem hivi. Jérusalem maza bebo ya botami. Yerusalemu ni mtoto mchanga anatoka zaliwa. Zambia lobi yebisa Yerusalemu. Mungu anasema ambia Yerusalemu. Yebisa yeboy. Umwambie hivi. Asa bebe ya botami. Ni mtoto mchanga anatoka zaliwa. A botami na ba condition difficile. Anazaliwa mahali za magumu. Me ya botami quand même. Lakini amezaliwa. Me yebisa yeye. Lakini umwambie. Avancer. Endele. Par ton origine et ta naissance, tu es du pays de Canaan. Ah. Mm. Cela veut dire Yerusalemu. Ni kusema Yerusalemu. Eza malamu obotami. Ni vizuri gisu mezaliwa. Mais ton problème, hein? Lakini shida yako ni gani? C'est ton origine et ta naissance. Ni misingi yako na kuzaliwa kwako. Moboko na yo. Ni msingi yako. Na mbotama na yo. Na kuzaliwa kwako. Nde bitumbuza na ngoli. Jo vita unayo. Cela veut dire bisiko uteli. Ni kusema mali umetokea. Libota ubimela. Jama kwenye umetokea.
Fatana na misingi yako na mbotama na kuzaliwa kwako yangoza resulta ya bablokaji jo matokeo ya vifungo ya malade silakati matokeo ya magonjwa nya ina dao ya maprobleme landa kayo matokeo ya mashida zina kushambuli ni mizizi yako etamesans na kuzaliwa kwako zambe bandiko fungula Mungu anaanza fungua avance endele ton père était un amoréen ton père baba yako était Alikuwaka enamoreye mu amori zambe songanga ta ici Mungu anisaidie wakati naisha et ta mère une essienne na sina tubeli nisha tubu uko masima kuja nyuma na kwa ubimisa bino si na kuwatosha nyuma pigia Yesu makofi kwanza pale yonde nano tubeli te wenjo au ya tubu we safi Alobi, ton père, anasema baba yako, asaya kuna, ni muamori ni wakule, wakule. Avance. Endele. Et ta mère in esienne. Mama na yo. Na mama yako. Asala kaya wate. Akuwate wapa. Auta kuna. Ni muiti ni wakule. A ta naissance. Aha. Tango botama. Wakati sasa ulizali waka. Demisika makambo izali. Njo kwenye mambo ilianza pale. Au jour où tu naquis. Au jour où tu naquis. C'est quoi ya kuzaliwa kwako. Ton nombril n'a pas été coupé. Motolu na yo. Kitofu chako. Ekatanate. Akikukatiwa korte motolu. Na japo kitofu. De erelia kavia mwana na ya mama. Njo inaunganishaka maisha ya mtoto na mama. Cela veut dire ndenge katanate. Nikusema gisa ikukatika. Cela veut dire via mama. Nikusema maisha ya mama. Exact. Kole attaché lié na vie à moi inapana inashikamana na maisha ya mtoto my god avancez endele tu n'as pas été lavé dans l'eau pour être purifié maintenant moi na bota makana busoto sasa mtoto anazaliwa kana uchafu usoto nini uchafu ga ya origine ya misingi ya passif ya mambo ya zamani makambo basala mambo alifanya moi na bota makana ngo mtoto anazaliwa na asobi mana makila anatoka na damu mais il faut ba sokola ye inaomba msafishi mais yote po bana makambo anzamu wewe tangu lianza mambo ya Mungu nani ba sokola yote awacha kusafisha Nini sokolaka? Kitu gani nasafishaka? Eza mai. Ni maji. Porque l'eau. Na maji. C'est la parole de Dieu. Ni neno ya Mungu. Porque la révélation. Na ufunu. Est dans sa parole. Iko katika neno. Au commencement. Hapo mwanzo. Il était la parole. Kulikuwa neno. Et cette parole. Na hiyo neno. Il était avec Dieu. Ilikuwa pamoja na Mungu. Na hiyo neno. Eza la kisa. Ilikuwa Mungu. Maintenant hiyo. Sasa wewe. Révélation. Ufunu. Ya kusokola ya. Ya kukusafisha. Usala ya sika. Wewe mtu mpya. Salemate. Haikufanyikaka. Bebe Yerusalem. Lakini leo itafanyika. Bebe Yerusalem. Mtoto Yerusalem. C'est ça ton problème. Ndio shida yako. Longola bebe Yerusalem. Tosha mtoto Yerusalem. Tia bebe Natalie. Tia mtoto jina yako. Tia bebe Fireman. Tia mtoto Fireman. Avance mbangu. Endelea pale. Tu n'as pas été frotté avec du sel. Tu n'as pas été frotté avec du sel. Akuponda na chumvi. Taizake. Wakati haiko. Cela veut dire il faut te frotter yo na Mungu. Nikusema inaomba tukuponde ponde na chumvi. 44 45. 44 45. Zambe na bomu. Voici. Alobi voici. Anasema sasa. Tous ceux qui disent des proverbes. Tous ceux qui disent des proverbes. Wale wenye wanaongea mizali t'appliqueront ces proverbes t'appliqueront ces proverbes wataongea hii mizali juu yako alobi boy anasema watu nyoso bazo applique bazo lo ba proverbe hiyo watu wote wanatumia hii mizali t'appliqueront ces proverbes watatumia hii mizali ku historia ya proverbe hiyo nikusema hii mizali ikopeta mapena vina hiyo itaongelea pia maisha yako mais quel proverbe lakini mizali gani telle mère telle fille telle mère telle fille binti
mwasi anafanana mama yake. Salavini lolenge mama na yo azalaka. Nikusema gesi mama yako aliko. Lolenge wana okosala. Vile vile na wewe utakuwa. Tu es l'image de ta mère. Uko picha mama yako. Alobi sete proverbe. Anasema hiyo mezali. S'appliquera à toi. Wataitumia juu ya historia. Telle mère. Mama. Telle fille. Anafanana bizi. Mama divorce. Mama ivujando. Fille peut au divorce. Bizi wake na anavujando. Soko luki deliverance. Kama utafuta ufungulivu. Mama kufa na 60. Mama kufa na miaka na kasa iteris. Na kasa iteris. Telle mère. Mama. Telle fille. Anafanana bizi wake. Soko yebe loko te fonda kimya. Kama ujue kitu baki kimya. Alobi sete proverbe. Anasema misali. S'appliquera à toi. Itatumika pia na kwako. Telle mère. Mama. Telle fille. Anafanana bitu. Mama. Mama yako. Aswa poner na libala te. Akupata frando. Yoko zwango wapi. We utaitosha wapi. Telle mère. Mama. Mama na yo akufa na bas. Mama yako alikufa mates. Telle fille. Mama nafana binti yake la fille de ta mama. Angalia maisha mama yako. Ce sont des signes révélatrices. Ni maalama za kutufunulia. Yeloko iko kome la yo. Vitu vitakufikia. Alors mais telle mère. Anasema mama. Telle fille. Anafanana na binti wake. Quelle fille telle? Mère. Avancez. Endele. Tu es la fille de ta mère. Tu es la fille de ta mère. Kwani wewe ni mtoto wa mama yako. Yo kanisho sala kanani. Ona kuona. Tu es la fille de ta mère. De ta mère. Wewe ni binti wa mama. Mama na yo. Mama yako. Akola na pasi. Aliko mama tesi. Yo. Na wewe. Fille ya mtu akola na pasi. Binti wa mtu maliko mama tesi. Mama na yo. Mama yako. Asepala na mukilite. Akufurahia mtu ni. Bali. Bana bwana. Mtoke pana ye. Ni bachawi kwake. Yo fille ya mama na yo. Wewe binti wa mama yako kabisa. Oligyo ya mafi na yo sala deliverance. Unapenda upokee vyako bila ufungulivu. Oligoe mafina hiyo. Unapenda ujue maisha yako. Sala deliverance. Bila ufungulivu. Tege mama na hiyo asalaka. Kisi mama yako alikuaka. Tia la fille de ta mère. Suko binti wa mama yako. Qui a repoussé son mari et ses enfants? Qui a repoussé? Repoussé. Mwenye. Qui a repoussé? Mwenye alifukuza. Son mari. Mume wake. Et ses enfants. Na watoto wake. Tu es la fille de ta mère. Uko binti wa mamako. Mama na yo pengana mubwana. Mama yako alifukuza bwana. E bwana yo. Kwako. Mobali ndiye akopengana yo. Ni bwana ndio atakufukuza wewe. Est-ce que tu es la fille de ta mère? Uko binti wa mamako. Oyo. I. Ese journal ya jeune africain. Aiko journal ya jeune africain. Ça c'est la Bible. I ni Biblia hii. Ça c'est la Bible. Ini Bibili. Ta mère. Mama. Ton père. Babako. A chassé sa femme. Alifukuza mke wake. Tu es le fils de ton père. Suka mwana wa babako. Tolobi je suis en Jésus. Atosema ni kama Yesu, Yesu, Yesu. Pendwa. Et ça n'a pas pasteur. Kuna wachungaji. A so parler à l'âge. Iko nana kwa masaka. Iko shoka pana. L'homme a divorcé. Kesho anavunja ndoa. Et aye bisho la chair est faible. Anakuambia mwili ni dhaifu. Apana. Garçon ya papa na ye. Qu'est-ce que tu avais à ifanyaka? Son père. Mamake. A repoussé sa mère. Alifukuza mamake. Ta mama. Mamake. Yende aboya mukwali. Nyali katala bwana. Siko yo. Sasa we. Pendwa. Fio yo. Maisha hii. Soko te ya mipiente. Kama uipiriwe vizuri. Oko kanisa nzambi za historia. Utafikiri Mungu ni historia tu ni hadithi. Nawaambia kweli. Entenge batai ba komie pele. Isiwa upili wamekuwa wengi. Ma profeta ambila. Wanabii wa kuhangaika. Eglise komie danger. Kanisa imekuwa mwatari. Okolo batesa laki via mama. Wasema ile ni maisha ya mama ile. Isa yangate. Ile haiko yangu. Biblia lobi usitase. Biblia inasema na badadako. Tu es la sœur de tes sœurs. Tu es la sœur de tes sœurs. Uko dadake abadadako. Yaya na yo appelle cancer. Dadako aligonjwa ka cancer. Akufa na Kampala na cancer. Alikufa Kampala na cancer. Tu es la sœur de tes sœurs. Na uko dadake. Ya badadako. Tu es qui? La sœur de tes sœurs. La sœur de tes sœurs. My God.
À suivre. My God. Mukilioyu. Dunia. La spiritualité. Ukiro. Est compliqué bato ebele. Imechanganyisha watu wengi. Kamu akalmi uzo vivre lelo. Akalmi. Ukimya unaishi leo. Et avec la yote. Isikufanye kipofu. Oza frère. We uko kaka. Yandeko babeta masasi na barabarani. Ya ule ndugu wako walipiga masasi barabarani. Qu'est-ce que tu crois? Je. Oso kanisa nini? Unafikiri ni? Tie la sœur. Uko dada. Ya uya kufa na cancer ya libele. Ya ule dada kwa kufa na cancer ya muliziba. Le combat. Vita. Ya famille. Ya jamaa. C'est le combat qui nous dépasse. Ni vita inatupitia akili. Muto ko sote. Tuas kudanganye. Église ça ba blague et bandile lote. Kanisa iko mamiza hizi. Il faut entrer en profondeur. Inaomba uingie kilindini. Bitumbananga izayo. Vita ya dadi ni juu yako wewe. Mtake nzambe akupesa ngabo moyo. Wakati Mungu atanipa uhai. Ton combat c'est mon combat. Vita yako ni yangu. Et ma prière. Na maombi yangu. Que mon Dieu. Mungu wangu. Te donne la victoire. Akupe ushindi. Le feu. Feu. Uyu ndugu yako uyu. Oya bala kamibali. Mwenye anaowaka babwana. Metie la sœur. Na wenjo dadake. Wenjo dadake. Yango mibali nyoso balandaka yo. Jomana babwana wote banakufuataka. Bazolinga yo ndo bandako huko. Mwanume kwa lombo bukereshe. Est-ce que c'est normal? Banapenda bakweba Mario kwako. Ni vya kawaida bini. Oh nitumie kwanza kamega. Oh. Ah! Envoie-moi de bwana mzima kabisa. Nega. Et so ko tindite ya siliki. Na kama umutumie wewe mwanamke anasirika si Mario huyu. Oh. Ah! Mubali yango sonite. Ya haya hivi. Mose akope so par amour. Si ndio mwanamke anaweza kupatia kupitia mapenzi. Maboko yako mata. Mikono miwili juu. Hey, sante da boboy. Oh my God. Loba eya, sema eh bwana. Yaya. Pendo. Je vous dis la vérité. Nakwambia kweli. Msalo Isaya yo. Hii kazi ni yako. Tazama bezwe tena lenga. Sihitaji nitetemeke njoo uitike. O comprendre que nzambe atindinga na mboko yopona yo. Uelewe Mungu amenituma muhimu juu yako. Je vous dis la vérité. Nawaambia kweli. Et mon combat. Na vita yangu. C'est ton combat. Ni juu ya vita yako. Maboko akumata. Mikono miwili juu. Loba onote Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Eloko epoma batu alibota na ngai. Yabili wama tu ya chamangu. Eko poma ngaite. Arita ni uwa. Loba lelo. Lelo. Kuya nyus. Bila uwezo. Oye mema bango na mapele. Enye iba pele kata udongoni. Ekwaye kufa. Yangu kaife. Ekwaye kufa. Yangu kaife. Ekwaye kufa. Yangu kaife. Fata mapoko maku. Fata mapoko maku. Fata mapoko maku. Hey, yeah, why? Hey, yeah, why?
Alléluia.
Merci cet esprit. Thank you Holy Spirit. Merci Jésus. Thank you Jesus. Vanda bisiko zali. Kama alioko. Tobandi lenti. Tunaanza siku ya kwanza. Nazo bonde na yo. Niko na kuomba hivi. Oweza turte oyele lu neglize lobi oyete. Ya iko o mina kuya leo keso shitakuwe. Oweza komba ya servi. Ini vita ya kutafuta maisha. Soko lungi yangote ekuboma yo. Kama aushinde hii vita njo itakuwa. Me. Avec Jesus. Lakini pamoja na Yesu. Na chapitre huyo. Kipindi hiki. Nzamba kikopesa yo victoire. Mungu anaenda kupa ushindi.